mioyo inapendana, pendana, pendana, na macho yameonana, onana, onana. Sasa baada ya kapsa nani zule? Juma, ulikuwa wapi? Ni hadithi ndefu kidogo. Utawahi kweli? Sijajua. Kiapo, kiapo. Zulea, kuhani hayupo. Ulichelewa wapi muda wote? Atakuwa wapi sasa? Kwa nini umechelewa? Wakati niko njiani, kuna mtu alikuwa anahitaji msaada, nikamsaidia. Juma, wakati mwingine unapolianzisha jambo, hakikisha mpaka unalimaliza kisha unaanzisha lingine. Huo ulikuwa ni mpango tu wa kukuchelewesha ili usijue ukweli. Sikulijua hilo. Naomba unisamehe kuhani. Nitakupa ukweli ambao utagharimu maisha yangu tena kwa kiasi kikubwa sana. Wewe na Zulea mna kiapo kikubwa sana cha Sri Lanka. Juma, wewe ni Sri Lanka. Babake Shamte, yeye ndo chanzo cha kiapo baina yenu nyie na Sri Lanka, ambaye yeye Sri Lanka ana mamlaka na utawala mkuu katika majini. Na kitu kingine ambacho ukijui, Shamte sio kaka yako. Shamte yupo kwenye adhabu ya kuhakikisha usalama wako na mali zako. Lakini pia kuficha dhambi za baba yake alizomfanyia baba yako miaka hiyo iliyopita. Vizuri kuhani. Hayo yote aliongea kuhani ni ya kweli. Zulea na Juma si mtu na kaka yake. Lakini kwa kuwa kuhani unataka kumpa nguvu Juma ashindane na sisi ili sisi tuikose hamali yetu, nitakushughulikia. Adija, wewe sio mara kwanza kukutana na mimi. Na wewe ndio ulikoniambia kwamba niwe karibu na Zulea. Sasa unamwambia nini kuhani? Unataka kumfanya nini? Juma, ile ilikuwa ni mbinu ya kuwafanya muwe karibu na Zulea ili muwe kwenye mapenzi ili sisi tuchukue hamali yetu. Juma, wewe una nguvu nyingi sana. Una nguvu kubwa sana. Hauwezi wakakusumbua hawa majini. Sasa umefika wakati wa kutumia nguvu zako. Tumia nguvu zako Juma. Kuhani, unanipanda kichwani? Unanipanda kichwani? Sambaratika kama jipu. Oh! Oh!
yuko hapa? Eh? Ameshaondoka. Amemchukua? Amemchukua. Shida kiapo, kiapo, kiapo. Shamte, mimi nafikiri leo ndio siku ya kujua ukweli. Ukweli ulioficha kwa miaka mingi sana. Kwa sababu ninavyoongea na wewe hapa sasa hivi, mimi nimetoka kwa kuhani. Na ameniambia vitu vingi sana. Japo havikunitosheleza, lakini naamini vingi zaidi unavifahamu wewe. Niambie. Niambie nijue kila kitu unachokifahamu kuhusu mimi. Nijue kuhusu maisha yangu. Nijue mwanzo na mwisho wa maisha ya wazazi wangu. Ninakuahidi sintokuchukia. Sintokukasirikia. Shida yangu ni kufahamu tu. Ili nijue wapi naanza na wapi namalizia. Hilo ndio kubwa kakaangu. Juma, kwanza naomba unisamehe sana. Nisamehe sana Juma. Kwa sababu yote niliyofanya ilikuwa ni kuokoa uhai wako. Kwa sababu huu ni urithi nilorithishwa kutoka kwa marehemu baba yangu. Na naomba pia umsamehe sana baba yangu. Kwa sababu yeye ndo sababu ya kifo cha baba yako na mama yako. Naomba umsamehe sana Juma. Msamehe. Mimi nitakuwa ni mtu wa aina gani? Na nitapata faida gani kwa kuchukia miili iliyoachwa na roho zao? Hapana. Hata kama sifahamu historia ya kisa chao, lakini siwezi kuwa mtu wa hivyo. Siwezi. Mimi nafurahi kusikia maneno ya hekima na busara kama hayo kutoka kwako Juma. Mimi jukumu langu Juma ilikuwa ni kuhakikisha kwamba muda wote unakuwa salama juu ya hawa majini wabaya ambao wanaiwinda nguvu ya Silanka. Silanka? Ile neno nishai kulisia kutoka kwa kuhani. Kwani ni nini? Silanka ni nguvu ya nyoka ulikuwa nayo mimi. Na ni nguvu ambayo ulikabidhiwa mbele ya Zulea. Na hiyo siku ndo maana halisi ya neno kiapo. Sasa hiyo nguvu mimi nimeiweka wapi? Hiyo nguvu ipo ndani yako Juma. Na hiyo nguvu ni silaha endapo ukiamua kuitumia. Ni silaha kubwa sana. Kwa hiyo mimi na Zulea tulifahamiana kabla? Ndiyo. Mlikutana mara moja tu. Lakini mlikuwa ingali wadogo. Wewe ulikuwa mdogo na Zulea pia alikuwa mdogo. Kwa hiyo kwa sababu mlikuwa wadogo ilikuwa sio rahisi sana kufahamiana, na ukizingatia hata mazingira yenyewe mliokutana. Hayo yote nitahitaji kuyajua vizuri baadaye. Lakini kwa sasa kuhani yuko na matatizo sana. Na anahitaji msaada. Lakini hajabu ameniambia mimi ndo mtu pekee nitakayeweza kumsaidia. Sasa hata sijui nitamsaidiaje. Kuhani yupo kwenye matatizo? Ndiyo. Amechukuliwa na ule binti anaitwa Hadija binti Salum. Amechukuliwa na Hadija? Oh Mungu wangu. Hapo naifuata mimi. Hai nitakufa, nitakufa. Hai. Kiapo, kiapo.
kwa nini umetudanganya? Kwa nini hamjatuambia ukweli? Aya, ona sasa. Leo tumetoka kwa kuhani. Katuambia kila kitu kwamba mimi na Juma sio mtu na kaka yake. Hmm? Mama. Kwa nini hamjatuambia ukweli? Dhamira yenu ilikuwa ni nini? Kumbe mimi na Juma mama tupo ndani ya kiapo. Mama. Mnajua kiasi gani nimetuumiza? Mnajua kiasi gani mimi na Juma mama tulikuwa tunapendana? Mama, mmevunja mioyo yetu. Natengwa mimi mama hapa mtaani. Sina rafiki wa aina yoyote, si wa kiume, si wa kike. Wote wananikataa mama. Mama. Wewe ni mamangu, kama rafiki yangu, lakini hujai kuniambia chochote kwenye hili mama. Kwa nini? Kwa nini mama umenifanyia hivyo mamangu? Umenikosea. Tena umenikosea sana mama. Ona sasa mama. Kwani leo kachukuliwa? Tena kachukuliwa na binti anajiita Hadija. Sijui ni jini yule mama. Mimi sielewi. Kwani kachukuliwa? Kwani kachukuliwa? Mungu wangu. Na Juma yuko wapi? Juma ameenda kwa Shamte mama. Japo amegundua kwamba Shamte sio kakake wa kuzaliwa tumbo moja. Nakufa mimi. Mama, mwanangu, unakufa na nini sasa? Mama. Sawa ndasi. Mimi nakufa. Nakufa kufa na nini? Kaka nakufa Juma. Nema, nakufa nakufa na nini? Nakufa Juma. Juma nakufa, nisaidie. Sikiliza basi. Nisaidie Juma. Sikiliza. Usiniache Juma, kwa nini? Kwa nini unataka kuniacha? Sasa unataka kwenda wapi Juma? Unataka kwenda wapi? Niache niende. Niache Juma, nikibaki hapa nakufa. Sasa unataka kwenda wapi? Kaka nisikilize, unataka kwenda wapi? Kwa nini unanizuia? Nisaidie Juma. Naomba nisaidie. Kaka unakufa na nini? Nakufa. Kazo nakufa na unaenda wapi? Nakufa. Unaenda wapi? Juma nakufa. Nakufa. Niokoe Juma. Okay. Mimi nakuokoaje? Nakuokoaje? Okay, sikiliza. Nakuokoaje? Sikiliza. Sina kana nguvu kuliko wale. Sina kana nguvu kuliko wale. Zaidi Juma. Zaidi kaka. Mbazidi kwa kama utakuniokoa. Niache nikafie mbali. Niache nikafie mbali Juma. Niache. Shamte. Silanka. Mioyo inapendana, pendana, pendana. Na macho yameonana, onana, onana. Shida kiapo, kiapo, kiapo. Mioyo inapendana, pendana, pendana. Na macho yameonana, onana, onana. Shida kiapo, kiapo, kiapo. Vipi Zulea? Kakangu alikuja nyumbani kwenu? Sijamuona. Na vipi? Mamangu ajaje kwenu? Kwani mama yako kama anakuja kwetu sisi? Mama ametoka pale tu amechanganyikiwa. Nikajua amekuja nyumbani kwenu. Hapana. Kakaangu pia ametoka hivyo amechanganyikiwa. Anasema sio anataka kufa, anaenda kufa. Sijui mimi nimsaidie. Sio mimi nguvu na nguvu ya slanka, sio na nguvu ya slanka, sio nguvu ya nyoka. Simuelewi hata kidogo. Sasa atakuwa ameenda wapi? Mbona hali iliyomkuta kakaangu na mamangu ni hivyo hivyo? Yaani mama ametoka pale ameongea tu nitakufa, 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 mwisho siku amekimbia. Mimi nikajua amekuja nyumbani kwenu. Na ndio maana nakuja kwenu kumwangalia. Hapana. Sasa tukua menda wapi? Hebu sikia.
Tunde hivi tukatafute. Sawa.